sabulia kwa roho yangu. Semanina. Na ninampenda kweli kweli. Amina. Na ananipenda. Si hayo aisimame tu apunge tu mkono. Tuko milala. Leo tumeendea miujiza yote. Amen. Amen. Si hayo watoto wapige hapa. Hallelujah.
Bwana asifiwe sana. Inawezekana. Yeah, tunamshukuru Mungu kabisa na Mungu wetu amekuwa mwema. Mimi nisemwe ushirika hapa ninawapenda sana. Nilikuwa nimekosa nimesahau kuzungumza maneno ya juzi lakini nikakumbuka. Kuna wakati pia ameshakuwa baraka kwetu kwenye ile mjengo wetu akaanza hapa tukojenga paka yule. Wakati nilimaliza kusema ile ya kule Tanzania nikakumbuka. Unajua watu pia nishakuwa baraka kwako. Bwana asifiwe sana. Na ninaamini kabisa Mungu atawabariki kabisa na zidi kuombea. Mungu awabariki na watendee mema. Haleluya. Amina. Eh, wanasema heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo. Si leo tutabarikiwa. Mwambie jana kwa leo tutabarikiwa. Tutabarikiwa. Leo kuna kitu moja unafaa kujua. Pale umeketi, Mungu amekusudia mema. Amina. Mungu akusudia ubaya siku yote hiyo. Siku zote utuwazie mazuri. Haleluya. Amina. Ndio maana hata kama tukipitia shida tusimlaumu. Maana siku zote anapenda uone ukiishi maisha ya furaha. Kwa sababu kusema kitabu cha Waombolezi sura ya 3 sura ya 31 nasema kwamba Mungu hapendi kuona mwanadamu akiteseka wala hapendi kumhuzunisha. Ajapomhuzunisha mtu hata hivyo hapendi aone akisumbuka. Haleluya. Kwa hivyo uko hapa ili Mungu atende mema katika maisha yako. Tuko kwenye somo letu tumalizia kwa siku ya leo na ninaamini kabisa Mungu atakubariki. Kwa tunazungumzia kuhusu namna ya kutoka katika kifungo cha utumwa. Haleluya. Bwana asifiwe. Amen. Na tukaona kwamba kutoka katika kifungo cha utumwa ni kujua ukweli. Number 1. Number 2 tukajua kabisa kwamba ni kujua ukweli na kutenda ama na kuishi ukweli. Maana yake ni kujua neno na kulitenda. Nilikwambia kwamba tuna Wakristo wengi duniani wanaitwa Wakristo lakini mbinguni hawajulikani. Kwa sababu ni Wakristo wakuonekana na watu. Wapo kanisani, ni waombaji wazuri, ni watoaji wazuri, ni wabidi wazuri, wananena kwa lugha, wanatabiri, wanatoa misaada, wanafanya kila kitu. Lakini mbinguni hawajulikani. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Kwa sababu kuna kitu kimoja tu Mungu anataka ajua, anataka kuona kutoka kwako. Je, unalitii neno lake? Yaani unapaswa kulitii neno la Mungu hata pale ambapo mtu hayupo. Hata pale ambapo mchungaji wako akuone. Hata pale ambapo mzee wa kanisa akuone. Lakini kuna watu ambao wanakaa kanisani wako lakini hawapo. Haleluya. Lakini mtu Mungu anataka mtu ambaye yupo. Muulize jina lako wewe upo? Muulize tena wewe upo? Maana Wakristo Bwana wa siku ya leo hawataki waingilie kwenye maisha yao. Hawataki kwenda kanisa kubwa kabisa wake paka ma TV waongea wao. Na wanapenda. Sasa Yeremia alitabiri kitabu cha Yeremia chapter 5 verse 9 mpaka 30. Anasema kwamba jambo baya sana, yani anasema hebu soma hapo tusikie. Mungu anapenda sana. Inatusaidia. Ha? Jeremia chapter 5 verse 9 verse 30. Chapter 5 verse 30. Katika nchi kila mtu aseme katika nchi hii. Katika nchi hii. Hata hii leo limetabiriwa zamani lakini sasa hivi tunatendeka, si ndiyo? Aha. Mstari wa 31 unasema. Aha. Manabii wanatabiri uongo. Aha. Na makuhani wanatawala kwa msaada wa hao. Na watu wangu wanapenda mambo yawe hivyo. Kwa hivyo ni watu wanapenda. Hata hakuna jambo la kulaumu nani. Sisi wenyewe kujilaumu wenyewe. Maana mahali tunaambiwa ukweli hatutaki. Kuna mahali tunaambiwa ukweli na hama kabisa. Hama makanisa kwa tutamaliza yote. Huwezi kimbia Mungu. Bwana asifiwe sana. Yaani watu hawataki. Unajua injili ni maisha. Maana hatuendi mbinguni kwa sasa hivi. Tunangojea. Kwa hivyo tutengeneza namna kuishi, namna kumtii Mungu, namna kuishi katika mapenzi ya nani? Ya Mungu. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kusema kitabu cha Wathesalonike wa pili ile sura ya 9, sura ya 2 sura ya 8 sura ya 2. Yes. Kwanza sura ya 9. Utaona kabisa Biblia inasema kwamba kuna yani nasema vipi tusome tu. Yaani si mtitulo mtakatifu kwa na sifa. Kuna mambo itakusaidia. Itakusaidia hata kwenye message ambayo tutakuwa tukiendelea nayo. Kitabu cha Wathesalonike. I don't know English but one day I will come to Hallelujah. To know more than you. Hallelujah. Is it true? Yes. Yeah. Hallelujah. Kwani kizungu kilikuja mbinguni si kiko hapa duniani. Niluke kama lugha zingine, Wathesalonike wa pili, sura ya pili, kuanzia mstari wa 9. Inasema vipi? Hebu soma. Wathesalonike wa pili,
sura ya pili kwa zia msura 9 mpaka 11. Kitabu cha Wathesalonika wa pili, sura yake ni ya pili kwa zia mstari wa 9. Hili nasema, yule ambaye kutenda mfano wa kutenda kwake shetani. Kwa uwezo wote na ishara na hajabu za uongo. Katika madanganyo yote ya udhalimu kwa hao wanaopotea. Kwa sababu hataki ukweli. Na ndio watu wanazunguka na lalumio. Unakuta mtu ameokoka lakini mambo ya kwao yanamfuata. Tabia za kidunia bado zimo ndani yake. Sema amina. Hataki kumwonyesha mwaliko kumtangaza Mungu si mdomo. Elewa dunia unapomtangaza Kristo wanakusoma mpaka na shetani anajua sheria ya Mungu kuliko wewe. Ukitaka kujua ukiwa umekuwa hata unaweza kumhudia mtu alafu akakuangalia hivi akakuuliza wewe umekuwa hapa ndani gani? Anachua. Anakwambia kama ungekuwa umekuwa wezi kai. Is it true? Bwana asifiwe. Amina. Hebu endelea tusikie. Asema kwenye kanisa kubwa lijulikane mimi ni famous na kujulikana watu wengi. Lakini kweli wa Mungu ni kwamba hii ni yale watu ambao liko nayo na ipeleka mbinguni. Kuna watu wanapenda umaarufu, wanapenda fedha. Hizo ni tamaa. Kuna vitu vitatu kutakwa kwa mtenda mbinguni kirahisi. Namba zote mpenda mpenda. Na kawa napenda kuishi kwenye nyumba ya kawaida. Lakini leo anatandikiwa mpaka carpet na anaitwa mtu mkubwa. Anaitwa mkuu kama Yesu. Watu ndio wanaweza kukuangusha chini. Na ni vizuri sana kwa kia vizuri sana wakati mmoja kuinua. Usije ukasahau mpango wa Mungu wa maisha yako. Ana haja na wewe. Amina. Sema amina. Hata kama hapa unajua hii mabati inaiko kwa ajili yako, si kwa ajili ya nani? Hata vile umepamba hapa ni wewe unafurahia na macho yako. Mungu afurahishwe tu umepamba hapa. Anafurahishwa na kupamba moyoni mwako. Haleluya. Tuseme amen. Haleluya. Siwezi kubiri kitu cha ujinga. Yaani hata kama ni fedha wacha ikae, kama ni njaa tutajua kama Mungu Yesu alilala njaa. Sema amina. Mungu anakunguru wengi. Amen. Haleluya. Mwambie nako Mungu anakunguru wengi. Alikuwa ambii utabaki chini. Yuda kwanza dhambi zake kwa kumsaliti Yesu, alikuwa mkora. Ndio maana yule mwanamke alipotoa malighafi ya pesa nyingi, akamwambia Yesu. Jamani akasema Bwana hii mafuta ingetakiwa iuzwe igawiwe maskini. Kuliko ingie mwaka hapo na miya pesa mingi. Bila sema kwamba kusema hivi kwa sababu alimwamini maskini, kwa sababu alikuwa mwizi. Kwa hivyo hata Yesu alikuwa anajua ni mwizi na akampa kuweka hazina. Ukitaka mali yako isiibiwe, mpatie mwizi. Hawezi iba. Yesu alikuwa intelligent. Maana anajua unamchua. Sema amina. Kwa hivyo kile kimesababisha mtu wengi unapotea, kwaya nafuata, vitu vingine vina makosti, ahadi za Mungu zitimika katika maisha yao, ni kwa sababu ya kusikia ukweli na wakati kutenda kweli. Maana kutenda ndiko Mungu anahusika. Sio kusikia. Kusikia ni habari nyingine, na kutenda ni hatua. Ngapa mnaelewa? Uwezi ukapingana. Hakuna mtu angeweza kumtoa Yuda kwenye kundi la wanafunzi wa Yesu. Maana ako pale kwa kusudi. Kwa hivyo hata manabii wangu wapo kwa kusudi. Si shetani. Kwa hivyo hata pia nao na waste your time. Hubiri ukweli, hubiri njia ambazo unazitumia kudanganya watu, hata usionyeshe kidogo useme kina fulani. Maana hata unaposema ni kitu fulani ni wabaya, utafanya wale washirika wao wasikusikilize. Maana unapiga watu ambao wanampenda. Wanajua jenda pale wakiwa wagonjwa wamepona. Mungu anaweza kutumia anything. Na mheshima niliponya, hata nikimwona namwambia I say Mungu akubariki. Lakini najua ningekaa hapo singeenda mbinguni. Sasa nikueleze mengi mimi ndo najua. Sema amina. Lakini katafuta kujua ukweli ili niwe huru. Kusa kujua kile. Wameingia kwa kubado hataki kujua. Sio kujua tu Mungu aone uzuri wake. Kwa nini jinsi ulivyo? Maana mimi nilipambana na vitu vingi na Mungu amenisaidia kuvishinda. Kwa sababu ninapojua ukweli, basi nikakuna na watoto. Nilitoka hapa nikaenda nyumbani kutafuta. Laana iko wapi? Nikakuta kwetu watu wengi wazee. Muulize mama, nilikuwa nikamweleza. Na katasi niandika nikamwambia mama, nimekuta kwetu kuna watu wanasaidia watoto wana watoto. Lakini mimi sina laana. Na sipandi mbegu laana ivunjwe. Neno la Yesu linatosha. Mwezi huo huo
hapo unaweza angalia tu kitu kimekasoro hapa. Ukasikia leo mtafanya kwa vipi toilet zimemoja fanya hivi. Unasikia raha kutoka. Maana kuna mtu alikwambia ni Mungu. Ndani yako kuna upendo na nani? Na Mungu. Amen. Amen. Pige sema kofi mazuri. Haleluya. Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliamini, ninyi mkikaa katika neno langu, mkikaa katika neno langu, mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli. Mimi ninaamini huu mwaka utakuwa kawaida kwako. Mimi ninako mwaka huu utabarikiwa. Nitatabiri, na nimeshatabiri tayari. Amina. Na mtaniita mimi niambie pasta zile baraka ndio hizi. Amina. Mtaniambia ukweli. Bwana asifiwe. Amen. Nimemwambia Mungu popote nitakaposimama make sure umetendea watu mema. Amina. Hallelujah. Amina. Kama ni mgonjwa upone. Amina. Kama ndoa yako haiko na shida ipone. Amina. Kama uolewe uoleke. Hallelujah. Kwa jina la Yesu. Amina. Hallelujah. Amina. Pige Yesu makofi mazuri. Kama ni laana za kweli zifanyeje? Zifuatilie. Haleluya. Na tuombe sikuache tunaziasikia tembea gaje. Mtu maskini akata atembea katini. Ajikusalimia. Enzi. Wewe kwani? Lakini akipata pesa utashinda ni yule jamaa ambaye anasalimia. Utakuta yuko hivi. Pesa ni authority na ni ulinzi. Ni upendo. Kila jofanya tembea kwa unyonge hana ulinzi. Anajua tahala. Lakini kuna hela, my friend, wewe unajenga paka tazama. Kuja mimi utulite kuna njia wapi? Hela ni ulinzi, Biblia inasema. Kama una fedha, pokea fedha leo. Amina. Kama unanipandia kukuka ni maskini. Uliokoka wewe tajiri. Haleluya. Babako ni tajiri. Haleluya. Haleluya. Amina. Wewe mzee kwa baba yako ni tajiri. Ana alikwambia kukuka ni maskini, ushindwe kwa jina la Yesu. Amina. Kwanza kuna mbombae kama maskini. Ukiwa maskini unaweza kula jehanamu. Maana utakuwa muongo. Si unataka kula, si utadanganya. Si unataka kulipa nyumba, si utadanganya. Ndio maana Mungu hawezi kufanya agano na mtu maskini. Anambeba maskini, anamtajirisha, ndio anafanya agano naye. Amen. Wakati wanaelewa hiyo. Waulize mnaapa, wakaulize watumishi, Mungu anakufanya tajiri kwanza. Fanya agano na wewe. Maana ukiwa maskini utaiba. Utasema uongo. Utaenda kwa jirani muombe kumbe si maombi umepeleka ni jaji yakupeleka. Nakataa umaskini kwako kwa jina la Yesu. Amina. Kama unajai kununua gari mwaka uendeshe. Amina. Sema amina. Amina. Amini yako utaendesha. Utaendesha. When you know the truth. Sema amina. Amina. Hata nikwambia tutatembea mimi nilianza kutabiri gari si nikiwa sina kazi. Paka mke wangu akanikataza huyu hapa. Kaniambia unaniahidisha daktari, wacha kuongea sana. Ikije ikifika utakuwa naye. Ndugu zangu ambao tumezaliwa nao wakaniambia hivyo. Nikamwambia kama Mungu asingetamka isingekuwepo. Mimi na baba yangu tu mmoja na mimi na baba yangu tunafanana. Haleluya. Sema amina. Amina. Kama baba yako alitamka vitu vikawa na wewe unaweza tamka. Na hiyo ndio kujua ukweli. Ukijua ukweli utangojea utabiriwe, unajitabiria. Amina. Haleluya. Umekuwa mtumwa wa kutabiriwa kwa sababu ikifika siku fulani unangojea nabii akuja kutabiriwa. Kwani wewe una authority? Yeah. Aliye ndani ya mchungaji yuko ndani yako. Amina. Mwambie mzee kwa kuwa mtu mzima. Mtu mzima. Haleluya. Ndio maana unafanya vitu vya ajabu mpaka wanatuita Freemason. Hatutaki kujenga na tuita Freemason. Tunaelewa Mungu na tunamtumikia. Amen. Freemason ni photocopy. Lakini nikuita mchana sikatai mwandi of course. Mm. Bwana shetani copy wangu ni original. Hallelujah. No fake without original. Wow, yeye ni kizuri. Hallelujah. Ukiona radio fake pale River Road. Nenda ya center kuna original. Is it true? Yeah. Na utapata inafanana hivi? Yeah. Tofauti yake ndani kuna matiri tofauti. Yeah. Hallelujah. Amina. Hallelujah. Kini Mungu ni mtamba. Mungu zako Mungu ni mtamba. Hamu tunakubali kunyukua wanyonge. Tunasukuma sukuma na kumwagiwa mamaji. Tunatupa tupa chini ovyo. Nile kata. Hallelujah. Wacha wale ambao wanakuja kwa Yesu wamwagie hiyo maji maana wajajua. Hata hiyo Mungu ameruhusu maana miujiza ni kwa ajili ya ambao hawaamini. Lakini ambao wanaamini ni sehemu ya maisha yao. Haleluya. Yeah.
kila mmoja wetu ni mtenda miujiza. Kitabu cha Marko chapter 16 verse 15 inasema kwamba akawaambia wale akawaambia nani wanafunzi wake, enendeni duniani kote mkahubiri injili kwa kila aaminie na kubatizwa atafanyaje? Atakolewa. Na kila aaminie ishara hizi zitamfuata. Ni pasta? Ni nabii? Ni mtume? Ni mwinjilisti? Ni mwalimu? Ni kila aaminie. Wewe si unaamini? Haleluya. Fanya muujiza Bwana. Create miracle. Tembea kama jasiri. Hata kama hauna, unajiona unayo. Ukiona mwenye gari asikushtue. Kuna ukisa wengine akiingia kwenye nyumba yako, akuta una TV ya inchi 100. Anaanza kukemea kwa ndani kwa sababu amekwenda ni mashetani. Ukitokea tu. Akiona majina yake, ule jamaa ni filmazo sio bure. Shetani hana roho. Samson, nani kitabu cha Samson 24 verse 1 nasema bingu na inchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Amen. Shetani ni mwangu. Alimwambia Yesu nimepewa hii yote ni mali yangu. Kile ambacho itakupa nani? Wapi scripture gani nasema Shetani alipewa mali ya dunia? Hakuna, vyote ni vyetu. Mungu aliumba dunia akaweka lami, akaweka mchanga, akaweka mawe, akaweka chuma, akaweka madini, akaweka petroli, akaweka dhahabu. Hii magari nayaona Mungu ali ona kabla hujayafanya. Amen. Hapo nasema hivi free mass. Mimi nataka niendeshe gari kubwa. Amina. Na usinichukie. Wape mwenzako kijoo kweli. Kijoo kweli. Ukweli utakuweka huru. Ukweli utakuweka huru. Okay, tusome hicho kitabu cha Luka 6:46. Biblia inasema katika kitabu cha Luka mtakatifu sura ya 6 mstari wa 46. Na kwa nini mnaniita Bwana Bwana walakini ameyatendi nisemayo? Kila jamaa alikuwa anatembea na Yesu lakini hawatendi mambo ya Yesu. Na wanasema Yesu ni Bwana. Kama leo unaanza kutafuta situ kwa hapa, Yesu ni Bwana, Mungu amenitendea. Hakuna kama Yesu. Lakini ndani Mungu akiangalia haoni Mungu. Haoni mtu hapo. Kwa hiyo walikuwa bila Yesu mapretender watu. Na Yesu sasa alikuwa anajua mioyo yao. Akawaambia kwa nini unaniita Bwana Bwana na mniyatendi mapenzi yaliyo yangu? Si wapo watu wa dhaifu makanisa mengi. Si tukahubiri kweli. Mimi nawaombea kanisa la Tanzania likianza, mkuje hapo mtupatie injili. Amina. Mtakuja. Kwa jina la Yesu. Nilimwambia mama jana, nikamwambia hii shirika ya pale Kikomba lazima itaenda Tanzania. Amina. Lazima kwa jina. Sema amina. Amina. Utaenda. Amina. Mhubiri injili. Amina. Maana najua ushirika huu umejengwa kwenye msingi wa neno. Amina. Na upenda na moyo wangu wote. Amina. Tumisha Mungu pale alitupigia kanisani mpaka sasa hivi anataka akuje tena. Amina. Yule mama pale, yeye anasema Yesu akwakemea akamwambia mnaniita Bwana Bwana na mbiafanyi yale ambayo ninawaambia. Ehe. Kila mtu ajaye kwangu, kila mtu ajaye kwangu na kuyasikia maneno yangu sikia maneno yangu na kuyatenda. Achia tu hapo. Alikuwa anazungumzia kuhusu watu ambao kija kwake na kuyafanya mapenzi yake. Atafananisha kama mtu aliyejenga nyumba juu ya mwamba. Anasema hata dhoruba ikija, hata jua liwake, hata matetemeko yakija, ile nyumba haianguki. Nataka nikwambie kama alikuwa mshamba kwa jana, mwaka huu hatakuwa. Hadi leo pasta mwingine akisema mama mmoja alienda kwake. Akasema nikuja hapa nikiwa na sina kuna alikuwa na pepo. Sasa wakati akiwa na ile pepo pale lika akaeleza akasema tangu akaenda pale aka sijui kama ni mchezo ama nini, lakini ikaonekana ile pepo imetoka. Baadaye akawa anaelezea ile pasta makanisa aliyotembea. Alipomaliza makanisa aliyotembea na akapona, akamwambia hapa kwako ndio niliona tu Mungu yuko. Kwa hiyo mgonjwa sema amina. Amina.
Uniambie timu nimetendea makanisa mengi na sijaona uponyaji ndio huko nitakupiga kona. Nitakwambia achana makanisa yako makanisa na mwamini Mungu. Na hapa kwa sababu umepona mtukuze Mungu kwa sababu umepona makanisa mengine achana nayo. Yeah. Sisi wote ni mwili mmoja, lazima uheshimu wenzako. Yeah. Na tuvae viatu vinatoshana. Hata kwangu na kati naambia kama mtu kuna mtu mmoja alinimwagizia mahali. Mimi nakwambia kuna pepo moja, mimi sijaisubiriwa na mapepo mengine. Mmoja ikanisubua mbali kaniambia hapana, kaniambia wale wapendwa huyu mpeleke kwa pastor fulani. Sasa nikiangalia kwa TV nikasirika sana. Yule pastor aliuliza swali, huyu mtu na hakuweza kumtoa hiyo pepo. Hata yeye pamoja kwamba ni famous Kenya mzima na duniani, alishindwa kuitoa. Akamwambia wewe unashiriki wapi asema kanisa fulani. Akamwambia kwa nini ukitolewa hiyo pepo kwa hiyo kanisa? Hiyo maswali si ya kuuliza. Inauliza kwa watu wenye kiburi waliojikinai. Kwa hiyo wao nasema madhabahu yao ni kubwa kingine. Achana nao. Ndio. Sema amina. Akamwambia pasta amemtuma wametuambia tu pasta wetu ametuambia tulete hapa tapona. Akasema kwa hivyo mimi ni wakupelekewa scraper. Nilisema Mungu. Mimi ni class 7 na mwingine ni university. Kama wewe sio university, heshimu wa university. Amina. Suseme mimi. Amen. Si tumeenda kujenga mwili wa Kristo. Yeah. Si unatengeneza ufalme wa mbinguni. Yeah. Na mimi tuko pamoja. Kila kiungo kwa mwenzake. Yeah. Hii nyumba iko na stima. Yeah. Iko na mabati. Yeah. Iko na machora. Yeah. Iko na kila kitu. Yeah. Lakini kusudi moja nyumba ifanyaje? Ikamilike. Sasa ukimpiga wa maji anaweza kulazimisha na wewe pia unatakiwa uweke maji kama inawezekani. Anatakiwa ku appreciate wewe ambao unatengeneza mabati. Ndio. Wakati anatengeneza maji anakuambia eh, kazi yako ni nzuri, unasikia kuinuka. Haleluya. Maana kuna watu wengine wako na wivu ni wachawi. Yeah. Kuna mtu anaweza akawa anakonda watu wenye wivu mara nyingi hapa panakuwa pana tumawe hapa. Hawa nenepi, ile sofa setu ulinunua tu 1100 ndio mkondesha. Kilo zinaenda kwa kufika tu kwako. Ile mmkaribisha tu kwako tayari kilo zimekatika hapo. Wivu. Lakini ambaye ana roho ya Mungu akifika kwako kitu kimefanikiwa anasema haleluya. Haka na yeye anakuambia Mungu alikubariki mama. Sio umebariki haki na hana unafiki ndani. Ndio hiyo pastor. Hicho ndicho tunatakiwa kuwa nacho katika mwili wa nani? Wa Kristo. Sio Mungu akikuinua na jiona bora sana kuliko wengine. Mimi nikisimama hapa siwezi kuwa na bora kuliko watumishi wengine. Wako akisimama hapa hata nikiwa pale chini najisikia kama mwanafunzi, maana wana kitu cha maana kuliko mimi. Amen. Sema nina? Amen. Piga Yesu makofi mazuri. Ndio yako leo. Halo. Bwana asifiwe. Amen. Wacha nikwambie, hebu soma kitabu cha tumekizoea sana hicho kitabu. Kumbukumbu la Torati 28. Bila kuambia si kusikia tu, ni kusikia na kutunza na kufanya. Huyu mama, jamani huyu mama, tumepita naye mashida sana. Kuna kata alikuwa ananua kiatu ya 100 imekatwa hapo mbele, ndio ikuwe open shoes. Kweli? Sio hapo. Ananua kiatu ya 100 na kile ambayo imefunikwa kwa mbele na kata ndio iweze kuwa open shoes. Lakini kuna siku nilikwambia mama Yesu atakuja tu. Amina. Iko siku nikamwambia iko siku tutaendesha. Kuna wakati tutakuwa kwenye parking mpaka unaniuliza mume wangu leo unaenda na gari gani? Ili sio kaenda na hapa nataka kula nalo. Inawezekana. Amina. Tunampenda Yesu jamani. Amina. Mimi nakuambia tu hii mwaka isiyo ya kawaida kwako. Nani Mungu atende jambo. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Lakini siacha nikizungumzie. Sio anakijua. Yeah. Ha? Yeah. Kitabu unasoma sana. Is it true? Yeah. Ama anze tu hapo mwanzo kidogo pale nitakwambia acha tuachie hapo. Ah, mimi nasema itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana. Ah, sasa kwa makini. Bwana Mungu wako. Ehe. Kwa bidii. Tena usikize kwa bidii, si pole, si kwa uvivu, kwa bidii. Kutunza, kuyafanya maagizo yake. Na kuyafanya hii maandiko nasikia tukisoma leo ni maagizo kwako. Kwa hivyo ukitunza kile ambacho umesikia, alafu ukifanye, Mungu anakufungua. Laana za kwenu hazina nguvu. Haleluya. Mizimu ya kwenu haina nguvu. Haleluya. Wewe utakuwa kifunguo cha kwenu. Haleluya. Wewe utakuwa mjue Mungu. Amen.
Kwa jina la nani? Yesu. Sasa nikwambie mpendo, mimi wakati niliokoka kwetu katika uchangani kwetu, kila familia ina madhabahu ya kutolea mbuzi kafara. Wanazo. Na ni madhabahu kabisa zimejengwa na zile mbuzi kuna zile zinachinjwaga. Kuna wakati mmoja nilisikia baba yangu akisema angalia sije mbuzi kibaya watu wasije kuondolewa kumbani. Yaani ukichinja kulingana na mtaalamu wao ukikosea tu familia inaweza kukufa. Ni formula imetengenezwa na mizimu ya kwao. Lakini angalia vile Mungu alinisaidia. Baada ya Mungu kuniokoa, Mungu alinisaidia mpaka baba yangu akaniambia sasa. Nikamwambia baba uko tayari tukavunja ile madhabahu, akaniambia niko tayari. Mama akasema tuko tayari. Nikaenda naye. Tukaenda mpaka pale mahali ambapo ametengeneza ile madhabahu tukasimama. Nikaita pasta mmoja kule Tanzania njia pale. Tukaja naye mpaka pale. Na tukaika speakers na tukaika mpaka microphone na nini tukafanya ibada kabisa na tukashikana mikono tukaivunja kwa jina Yesu. Sasa haina nguvu tena. Hata wewe vunja madhabahu ya kweli. Amen. Si ya kwako, wewe umekombolewa kwa damu ya nani? Ya Yesu. Si kwa fedha yako, si kwa mali zako, kwa damu ya nani? Ya Yesu. Nani Biblia? Wanaweza kuja kwa fedha zao hapa madhabahu ivunje. Weka mkono. Sio kukata mecha kwa wengine, hata sio Yesu kisimu. Weka mkono. Mnakataa na wako. Haleluya. Wakati mwisho ni mama futa. Ama mawe, mwisho ni mwana. Ukisikia ni kita ya njimbo kwa sira, ninajua pali ni mtoka. Ulesha sikia ni njimbo kwa semanga, wachungaji walewa sikusha kazi. Si mnaijua? Hata sahibu ni metuwa njimbo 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 sikia sikia kwa picha. Ziko njimbo, kutumia hizo njimbo baada ya ujimbo sikia sikia kwa sikia. Sikia na, yani sasajia watu wengi sana. Sema amina? Amina. Bwana asifiwe. Amina. Ukijua ukweli, utakanyika. Anasema kwamba ukisikia sauti yake na kutunza kile umesikia. Kwanza usikie kwa bidii. Namba 2 ukishasikia, utunze kile umesikia. Namba 4 ufanye kile ambacho umesikia. Anasema utabarikiwa uingiapo na utokapo. Hata ukiwa Murang'a unaweza kuwa bilionea. Si lazima uende Marekani uwe bilionea. Hata ukiwa hapa utakuwa bilionea. Inawezekana. Haleluya. Anasema hata madeni hautadaiwa. Watu wengi hapa ni shida, wacha sisemi hapo, usisemi hapo, usisemi kwa sababu anatoa tu madeni. Hivyo ndio nimezoea kuhubiri popote ninapohubiri. Kwa hivyo wewe usisemi ni hapo. Sema amina. Amina. Hakuna roho mbaya kama uko na madeni. Unakosa uhuru. Mpaka unabadilisha njia na umeokoka. Na imefika mahali hata watu wa dunia wanasemaga watu waliokoka wakikopa hawalipi, watalipaje na hawana? Ambaye hajaokoka anakukopa na anakulipa nayo. Aliokoka hana. Hiya itajikani kabisa, abana, sema na kataa. Haleluya. Kwa jina? Kwa jina la Yesu. Mimi ni kwambia ukweli, mimi si hei wangu, na nilikataa. Na hilo ndiko nilishika wakati ule pasa niliombea, akisema kwamba utakopesha, nikaikamata kama home cup. Nikasema kopi mtu, na wakati nilikuwa nadaiwa, nikasema nitalipa, mpaka leo shida iwangwi. Hata wezi kuniambia nikakope benki, subutu, siwezi. Na kwa nisi kukakope, nakope. Kwa mbele kile ndio nasikwa na nasha sema ni kwanza ah ikampa na imani yake hata kama alikuwa tunawabiliki watu asipange uzazi kama una imani lakini kama una imani tafadhali panga uzazi usije kali kusajili na serikali. Bwana Yesu alisema kaja tena dunia kwa hilo na zuri. Basi nikwambie katika jamii yako katika familia yako katika watu utakaoanza Mungu alikupangia kuna mtoto huwa anakuwa ni nguzo kwa maisha ya hiyo familia. Amina. Sasa unapozuia unaweza zuia nguzo. Kweli. Hayo ni siri kubwa. Amefichwa na shetani watu wasijue. Na ndio watu wakati unaenda kupata mtoto usianze kuuliza nikizaa wanne watakula nini? Ukishasema watakula nini hata ukizaa hawatakula chakula maana ulifikiri hivyo. Biblia inasema kwamba jinsi tunavyofikiri hivyo alivyo. Bajeti watoto wako na wewe na familia yako na babu zako ni Mungu anayo. Amina. Haleluya. Wakati tukiona mkiongo hatupo tumejua kwamba tutakaa miaka mingi ya watoto. Mkiongo alikuwa ananiambia tutazaa yote. Nikamwambia maana mimi najua kwa nini anasemaga hivyo. Babu yangu wa kwanza ana watoto 56. 56 na hakuna maskini. Na hajui Mungu. Babu yangu wa pili ambaye amemzaa baba ana watoto 26. Baba
baba yangu na watoto wangapi? 10. Wa 12 walikufa. Wa 10 wako hai. Sasa wakati tunaenda kwa baba yangu mwingine anapia ka milioni 100,000, mwingine 200,000. Kanda anapatia baba yake anasema Mungu akitabia nataka wengi. Haleluya. Nasema nina. Wewe tumeenda sana. Sikuwa niangalia sana. Sema amina. Amen. Kwa sababu wale walikuwa hawana Mungu lakini walikuwa waamini ndio wanaoamini leo. Wao wanasikiza radio, wanasikiza serikali badala ya kusikiza Mungu. Hatusikilizi serikali. Hatusikizi watu binadamu. Unajua kuna watu wanafikiria kati vile Ruto ametawala na maisha yake kwa mazuri. Biblia inasema kwamba ategemea mwanadamu amelaniwa. Sisi tuko na serikali ya mbinguni. Government from heaven. Hallelujah. I feel this. Yana kwa nani Israeli wakatolikasirika wakamwambia nani Samuel tutafie mfalme baba kama vile mataifa mengine yanakuwa na mfalme. Mungu akamwambia Samuel hawakukata wewe wamelikata mimi, basi waambie vile mfalme atawafanyia. Na ndio Yesu alikuja kurudisha. Haleluya. Ndio wale ambao wanaamini waachane na ufalme wa dunia wamfuate Mungu. Amen. Sisi tuombea wengine. Amen. Sema amen. Amina. Asema ubariki tabariki ongea hapo na utoka hapo. Utabakiwa mpaka uzao watoto, hautaza kahaba, hautaza jambazi, hautaza mlevi, hautaza mwavya mimba. Sema amina. Bwana asifiwe. Ukijua kwenda kuweka huru. Nilikuwa namwambia kitu nikawa nimesahau, lakini sasa nimekumbuka. Kuna andiko nilikuwa napenda kusimamia sana kwenye kitabu cha Kutoka, ile sura 23 kuanzia mstari wa 25 kama sijakosea. Nikawa namwambia mke wangu, kwetu hakuna aliye tasa. Si kule kwetu kule. Kwetu sisi huko tulihama, tulinoko na Yesu. Usome kitabu cha Kutoka jamani, Yesu sasa tuone, si ndio? Sura yake ya Kutoka 23 mstari kuanzia mstari wa 25. Kitabu cha Kutoka mlango 23 mstari wa 25 nasema, nanyi mtamtumikia Bwana, nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, Mungu wenu naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Pata kuwa na mwenye kuharibia mimba wala aliye tasa. Haya, acha tu hapo. Sikiliza, ukijua kweli kweli unapaka nini huru, kilichonifanya nikasemaga hakuna laana hapa. Niliuliza swali nafsi mwangu, Mungu amesema nikikutumikia utabariki maji yangu, na maana hata maji yake hata hivyo mimi nitakunywa au ile utachemsha. Mimi sichemshi, nitakunywa na kamduduka na kufa kitu huko ndani. Haleluya. Sema amina. Amina. Mimi nataka kuletea maji ya bomba, waulize watu wa chama wangu hao. Wanaletea maji ya bomba, naambia mimi nitete maji kwenye bomba. Mimi nataka kwenye bomba na tunataka nimebeba na mkole na kika na naenda. Amina. Maana kama kuna kamduduka na inyonga na nyongo. Haleluya. Baka nakuwa chakula kwa mwili wangu. Sema amina. Amina. Nitabariki maji yako na chakula. Akasema kwa kutakuwa na mwaribu mimba wala aliye tasa. Nikakamata hapo, nikasema Mungu sina laana, sina kutumikia, hakuna tasa, mke wangu tasa. Amen. Wakati mimi nilikuwa nakuta mke wangu analia, namuuliza ni nani mama, nimekuta nimeenda kwa sukuma, nikakuta kwa kisa yule mke wa mchungaji zake, nikamwambia hawajakuwa wao, mimi ndo nimekoa. I love you not because unazaa, ni kwa sababu wewe nakupenda. Mambo ya kuzaji bonus. Amina. Sema amina. Amen. Na tuko tunabebana hivyo. Wale wazako wa roho. Baraka zetu. Baraka zetu. Hata wewe unakutamkia baraka. Amina. Tumalizie tu hapo. Bwana asifiwe sana. Kitabu cha tumalizie hapa. Kitabu cha. Sikiandika. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 6. Kumbukumbu la Torati sura ya 6. Jamani, kama ni mwakalisha kwenye ya mwurumi. Sura ya 6. Kwanza sura ya 4. Kumbukumbu la Torati sura ya 6 kuanzia mstari wa 4. Acha tu nipazungumzie kasoro. Si sawa? Inazungumzia jinsi ambavyo mtu anapaswa kupenda Mungu. Hebu ukisoma hapo utaona mambo ambayo Mungu anaongea na wana wa Israeli. Anaambia zile mambo ambayo jinsi ambavyo wanapaswa kumtii na waende wafunze mpaka watoto wao. Sema amina. Amina. Ndio hata watoto wa Kristo wafundishaje watoto wao vizuri. Watoto wa Kristo kutupwa. Hata anamaanisha kimalaya ni mtoto mdogo, unaanza kumweka kwenye malaya ikiwa mdogo.
amvalishi basi la heshima za kumuonyesha kwamba wewe unamuku huyu mtoto na nimewafundisha kitu wapi huyu amelala tu hapo tukitembea kwa baba yake na mtu akimwona amevaa nguo anakwambia pasta ananiambia dadi huyu ni mambo ya shetani maana namfunza pole pole ajuage ni ya shetani amen asema ufunze mpaka watoto wako alafu Mungu anasema ukishamaliza hiyo kule mali tawapeleka kuna nyumba ambazo amkujenga kuna mashamba ambayo amkulima sema amina kuna pakini ni magari ambayo mjanunua nyie unaingia na kuchukua na kwa hiyo unapotima kaoa hauta struggle kupata gari hauta struggle kujenga itakakuwa juu yako si ya kawaida sema amina leo nataka unaposimama kumwomba Mungu ambe Mungu leo yani mwaga moyo wako tu mbele za Bwana mwambie Yesu katika maombi yangu nimeomba wakati huu wote huu mwaka uwe tofauti na miaka mingine yote nataka kwamba niwe na ushuhuda na Mungu atajenga juu ya maisha yako unapoweka moyo wako kama niko tayari kubadilika niko tayari kutembea katika njia za Bwana niko tayari kutii Yesu atafanya makao ndani yako na atafanya kitu cha ajabu katika maisha yako yani atakusurprise na vitu ambavyo hujawahi kuwaza tangu zaliwe atakusurprise na akili ya kuplan vitu na vitu vitafanyika atakusurprise na watu wa maana watakaoleta maisha yako katika destiny yako katika jina la Yesu tusimame tu na Mungu mwake tibu za Bwana. Nile sema kama ukijua kweli, uko nitakweka huru. Nasema wakati mimi ukijua kuna njia za Mungu ambazo hazini sana maisha yako. Ni vizuri kutubu na kumwambia Mungu nimejua. Yakoba Bwana kuna kitu nilikuwa sijui. Lakini sasa nimejua nitengeneze upya katika jina la Yesu. Enga tibu zake kwa dakika hizo. Ni mwage kabisa mwage zake. Mwana makauni naona pia mwaka wako baraka. Mungu amenituma kwa ajili yako. Na kama mwaka huta kwa kawaida, kwa hiyo wagonjwa watapona, kwa hiyo tasa watazaa. Mungu utainua kwako mali hapa. Zile familia ambazo zinaonewa, baba zitaponywa katika jina la Yesu. Umenipaka mafuta Bwana, ili mtoto afunguliwe, watu wako wapone, watu wako wawe huru katika jina la Yesu. Chimwa mbele zake katika jina la Yesu. Yesu Roho Mtakatifu aliye maisha yako. Katika mikono yao katika mikono yake wakapata uponyaji
kwa jina la Yesu. Oh my Father, Yesu tunaongea na Mungu. Come to my side. Bwana kumbuka asubuhi mpaka usiku. Tena mpaka tulisema. Lakini kuna vitu vya wachilia. Natangaza wachilia. Natangaza pombe. Natangaza funguliwe. Natangaza mtu huru. Ninachia uwezo wa Bwana chama chako. Tuna roho takatifu sana chako. Kwa jina la Yesu. My Father. My Father.
Ezekia hakujua ana nguvu ya kutabiri. Ndiposa alipomwambia tabiri akasema wewe ndo unajua, lakini mimi leo nimetambua ndani yangu kuna nguvu ya kutabiri. Na tabiri juu ya maisha yangu, juu ya ndoa yangu, ya kazi yangu, ya biashara yangu, ya afya yangu, ya mtoto wangu, ya jamii yangu, ya nchi yangu. Ninatabiri, tabiri kile nataka sasa, tabiri kile nataka kwa jina la Yesu. Tabiri, prophesy yourself in the name of Jesus. Prophesy, prophesy now in the name of Jesus. For your children, for your husband, for your wife, for your country, for your business. Prophesy your power in you, your power in you, in the name of Jesus. Tabiri sasa, tabiri kwa jina la Yesu. Tabiri afya, tabiri uzima, tabiri kazi, tabiri kuinuka, tabiri nyumba, tabiri gari, tabiri maisha yako, tabiri amani yako kwa jina la Yesu. Asante, asante Yesu. Tabiri, tabiri, tabiri kwa watoto wako. Hata kama walikuwa ni walevi, tabiri. Hata kama walikuwa ni wanyang'anyi, tabiri. Hata kama walikuwa vibaya, tabiri. Tabiri kwa nchi yako, tabiri kwa mahali unapofanya kazi, tabiri kwa majirani zako, tabiri sasa, tabiri kwa tumbo lako, tabiri. Ninaona malaika amechukua juu yako, malaika wa Bwana ameshuka. Unapotabiri na malaika ameshuka, malaika wa kukamilisha. Oh my Father. Oh my God. Yes, oh Sante. Asante Roho Mtakatifu. Nimepisha na watu mishwato Bwana. Oh my God. Yes, unapotabiri tena kwa jina la Yesu. Nakwambia tabiri, tabiri, tabiri. Kuna mtu anapokea neema, kuna mtu anapokea kipawa chake, unapokea huduma yako, unapokea kazi yako, unapokea ndoa yako, unapokea afya yako iliyotiwa, unapokea neema. Pokea hiyo neema, tabiri, prophesy for yourself. Jina la Yesu. Asante. Ndio tunakona kuchi. Natamka imetendeka. Imetendeka. Imetendeka kwa jina la Yesu. Imetendeka kwa jina la Yesu. Imetendeka. Kuna kitu kinatendeka. Kuna mtu anafanya operation ndani yako. Kwa nini anafanya operation? Kuna operation imeshuka. Naona Roho Mungu ameshuka juu yako. Nimesema mwaka huu utaniita tu. Useme pasa, Mungu amenitendea. Kuna watu Mungu atakutanisha na watu ambao hawajai kufikiri maisha yao. Kuna watu watapanda ndege ya kusafiri nchi zingine ambazo hawajai kufikiria. Kuna watu ambao watafanya biashara ambazo hawajai kupanga. Baba yangu aliyoibiwa arudishe akili zao. Akili zao zilizoibiwa zirejeshwe. Ndoa ambazo zimeibiwa zirejeshwe. Biashara ambazo zilizoibiwa zirejeshwe. Masomo ya watoto wao ndio irejeshwe. Afya zao zirejeshwe. Kazi mikono yao zirejeshwe. Katika jina la Yesu. Huduma zao zirejeshwe. Katika jina la Yesu. Natabiri ndani ya ushirika huu. Kuna huduma za kimataifa. Amen. Kuna manabii wako mahali hapa. Amen. Na wajibu wa manabii. Amen. Kuna wainjilisti wako hapa na wajitambua. Kama niachie hiyo neema juu yao. Kwa jina la Yesu. Huduma ifungike na kufunguliwa. Sio funguliwe sasa wewe. Wewe ambaye umeitwa kwa nabii.
funguliwa sasa wewe ulitokutabiri funguliwa sasa kwa jina la Yesu Baba asante nyumba hii imejaa uwepo wa Mungu kuna kitu Bwana anafanya juu ya maisha ya mtu ninakubariki natabiri mwaka huu kuna watu watasema huyu tulikuwa naye kuna watu ambao watakuulizia ulienda wapi Kuna watu watamani ukuwe msanda juu yao. Natamka mahali hapa. Hautakobeshwa, utakobesha. Madeni ulionayo Bwana anataka kuyalipa. Mungu atafanya njia pasipokuwa na njia. Madeni yako yatalipwa. Bwana atakutajirisha. Utaanza kukopesha wewe. Watoto wako watabarikiwa. Watafundishwa na Bwana. Utakuwa mbali na kuonewa. Yesu atakuwa juu yako. Watapanga vita juu yako na watakushinda kwa jina la Yesu. Nimetamka hewa yako ibarikiwe. Anga yako ibarikiwe. Vyombo vya usafiri vibarikiwe. Vyakula na vinywaji ninavyotumia vibarikiwe. Afya yako ibarikiwe. Hadi ikanene mema kwa ajili yako. Na ikatoe mema kwa ajili yako. Ufanikiwe ijapo utokapo. Na usionewe tena. Nabariki ushirika huu. Nabariki viongozi wake. Na majika aliyehusika baba ukatukuzwe juu yao kwa jina la Yesu tuseme amen. Sema amen. Sema amen. Amina. Leo umebarikiwa. Napenda kwa jina kipa sauti. Sika nina kwa siku yako ya kulipwa radio. Kipima kiyama 99.9. Kwa hivyo unaweza kunisikiliza pale na ukija kwenye YouTube yangu utakuta mahali pameandikwa tumishi imeandikwa mtume filima tinekule kwa YouTube kuna nyimbo zangu kuna mabili ya kupale mengi ingia pale ni support usubscribe sinivo amen ya iyo nina kwa Mungu tamka lakini mefaulu sema amina amina na Mungu wetu wabariki sana amina waombea Mungu wabariki wala kwa mchua nyimbo zangu Mungu wetu wapatea neema si mama na mimi na Mungu wetu wabariki sana amen God bless you so much Yo, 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 yo